Yes? Apana nangalia tu hizi nangalia variety. Yeah, I'm looking at the variety. Haya sawa. Haya sawa. Okay. Yes. Niko hapa Highway Mall. So tunafanya nga branding hizi vitu. Okay. So paints in the nozaji, rangi inatengemea dawa kiasi gani? Ngele ni mongele, yes, 20 liter, yeah, tena maji, mbuga, yes, silk, yeah, yes. So ile ile mboki ya sake ni ndogo ni mzazi? Ile mboki ya sake ni ndogo ya 1 liter. Yes. Yeah. Base is ni lakini najua mbei. Mbei ni lazima ni waulize. Yes. Okay. Sawa basi. So mnafungua nga Monday mpaka Monday to Saturday. Yes. Monday to Friday? Yes. Now Saturday? Yes. Half day. Yeah, yeah, yeah. Mnafunga Christmas? Yes. Okay. So mpaka mnafunga sasa muhindi asemangi yote anasema nisi tumebilati hata sio zizi tumeambiwa tumesikia kwa wengine. Yeah. Hizi kama wanataka kutustukia ni 23. Yes. Mpaka tutambwe na 32 ama ni 3. Okay. Oh. Sawa basi. So acha nitapitia nitaangalia kuna project nafanya. Ya so nitaangalia nione. Kuja utapata hapo kila kitu. Security yenu ina provided na nani? Security. Sijui kama anava green ni kampuni gani? Security inaitwa Samba. Samba Security. Samba. Samba Security. Okay. Hata ofisi yao sijui kwa wapi kwanza. Niko hapa mbele. So yeah. Hiyo ofisi yenu inakwamba wapi? Hii Samba Security ofisi ni nakwanga wapi? Ofisi yenu nakwanga wapi? Iko Kirinyaga. Kirinyaga Road? Yeah. Karibu na mosque. Ile mosque yako Kirinyaga. Okay. Sawa basi. Pamoja. Nimeshukuru.